unafanyanga ukuta ama unafanya nini? Nitakuachia watoto. Nitakuachia watoto. Kaa na watoto walinde uendele na hao wanawake wako. Endelea kumbafu jinga wewe. Mimi nitaenda jinga kumbafu. Uka wewe malaya huu. Mwanaume malaya funda wewe. Utaenda huu. Watoto wagani, watoto hata wanifanani. Watoto wanafanana na wakisi. Watoto wanafanana. Watoto hata si wangu wanafanana na wakisi. Na kumbuka vitu gani? What is this? What are you doing? Tulie. Apana, apana, apana. Don't touch me. Don't. Don't touch me. Kuna hata yako naona hapa. Mambo vipi kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. Guys, if you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a hot, fine afternoon. Hoping you're doing fine, keeping safe, and most importantly, praying for one another, especially at this tempting moment in our country. This was one hell of a couple. You all saw them. With the two kids, right? Yes, yes. Nimesema wakuje. Hata wapigane aje, they have something on their back. The kids are not aware. Kila kitu lazima wasolve kama watu wakubwa. Both walikosea, and I still maintain there is no better person. Every sin is a sin. Uya likosea, uya likosea. This is the moment nataka kila mtu anaswali yuko yake. Tujue shida ni kini, and once we solve these things, mrudiane family kwe nzuri. Kuliko kupigano kujuu, it brings a very bad picture. Not only to yourselves, but even to those kids. Because I believe kuna moja, maybe anaenda shule. Nizi ni aibu zote atakuwa plot. Nataka leo tusitusiane ama tusirushane mawe. What I just want to know, from the honest side, mama, kama kumekuwa na shida kwa hii family, you is the woman of the house. Shida imekuwa gani? Mmetoana wapi na why imefikaje hadi ikafika hapa? Ndio pia niulize mzee, shida imekuwa gani? Okay, ndugu yangu, mimi naweza sema katika hii nyumba yangu tulianza vizuri, tukaishi vizuri na bwanangu. Bwanangu alikuwa mtu ambaye at least ana care, alikuwa loving, alikuwa anatuprovide ya food, alikuwa anajua venye watu hii wanasoma, venye watu hii wanakula na chochote ambacho kinahusu watoto na mimi. Lakini ilifika mahali, ndugu yangu, naweza kuambia katika hii ndoa nimejaribu sana kuvumilia. Nimejaribu sana, hata nikianza kufikiria bado nasikia ile uchungu, lakini itabidi niseme tu, maana pia yeye yuko hapa. Mimi kwa hakika huyu mwanaume wakati alianza kukunywa pombe, hapo ndio ndoa yangu ilianza kuharibika. Anakunywa pombe, analala nje. Akilala nje anarudi kwa nyumba. Unadanganya. Wacha niseme. Subiri niseme kwanza. Wewe umekuwa wapi? Subiri niseme, kwa sababu tuko hapa, wacha tuseme ukweli na nitasema ukweli. Kwa hivyo wakati anarudi kwa nyumba, anarudi kwa nyumba amelewa. Akilewa unapata ukiosha nguo zake na mfulia nguo. Kwa hakika hata akirudi hiyo late, mimi anapata nimeweka chakula. Nitampea kama mwanaume wangu akule. Anakula hivyo haja provide. Hiyo chakula hajui hata imetoka wapi. Yeye ni kuingia apate nimemwekea akule. Kwa kweli ndugu yangu, mimi si mwanamke mzuri. Mimi si mwanamke mzuri ambaye navumilia mwanaume aende nje, arudi, hakuna kitu ameprovide. Lakini mimi kwa ile hali hata nimeenda nika hustle kidogo, bado anarudi nimemwekea kwa ile chakula. Hata kama tumekunywa maji hiyo siku na watoto wangu, nitahakisha hiyo maji pia yeye apate ili hali tu aonje. Lakini ni nani huyu nawekea? Ni nani huyu na sacrifice? Niko naenda nje kutafuta. Unatafuta nini na mimi ndio nahangaika ndio nipate venye watoto wanakula? Oh, so, wewe kazi yako ni kunizalisha. We, usiongea hivyo mahali. Nasema ukweli na sita danganya. Wewe kazi yangu kutafuta pesa. Wewe unajua venye watoto wanakula? Pesa zenyewe ziko wapi? Basi nipe pesa zenyewe. Uko nakula kwa nyumba nani? Ziko wapi pesa zenyewe? Nipe pesa. Hizo pesa zenyu unasema ziko wapi? Mimi uwezi kuwa unadanganya. Alafu una itabidi sasa hakuna. Wacha niseme ukweli na uache kuogopa. Mbona unaogopa? Na mbona unaogopa? Mimi nasema ukweli. Sitoki hapa kama tujamaliza. Lazima nikuambie ukweli. Ongea tu ukweli. Uongee ukweli mami. Keti basi, acha tu aonge. Nishangi watoto. Ah, wacha basi aseme, sema basi. Kama unajua sema. Si nilikuwa nasema ukajifanya unajua, sema. Sikiza. Baada ya kugombana, nisikize vitu gani wewe, sema ukweli. Mimi nataka tu solve hiki kitu. Baada ya kugombana, ongea ukweli, tu solve, tumalizane, tujue. Nikuulize, hiyo CD yenye nilipatana nayo kwa wallet yako ilikuwa ya kazi gani? CD gani?
nilipata nilipata hiyo CD ya hiyo ya kutumia wakati wa kufanya mapenzi. Nilipata katika waleti yake. Kwa nini unacheka? Si nilipata kwa waleti. Nilipata CD kwa waleti yake. Na si mara moja, si mara mbili, ni karibu mara tatu. Ingine nilipata kwa nguo yako nikifua. Na nikasema kwa hakika sita ni nasema ukweli. Haujawahi kuwa na CD? Haujawahi kuwa na CD? Kama nasema ukweli. Haujawahi kuwa na CD kwa wallet? Tunatumianga CD kwa nyumba. Hatujawahi tumia. CD inatoka wapi kwa wallet? Wallet yangu bro. Basi nilipata kwa kiatu. Nilipata kwa kiatu basi. Ah ah, hakuna hiyo. Ah ah. Ah ah. Tunasema ukweli. Mimi nasema tu kweli na mimi nikikasirika. Nikikasirika. Tufanye nini? Nikikasirika. Usikasirike. Usikasirike tafadhali. Mbe udema sirushie mdomo hiyo. Sawa, arushi. Tulia hivyo. Mimi wallet yangu inakuanga either pesa, ID na ATM cards. Unaona? Hizo stories zingine unasema nitajaza pesa yenyewe nikiweza uliza. Wewe unapeana nani hiyo pesa? Mimi naenda wapi? Na si watoto. Kwa nyumba mnakula. Kwani wewe hivi nani ana provide kwa nyumba hivi? Mimi ndio na provide. Na kwa hakika hapana. Hapana, hakuna kuchapana hapa. Hakuna. Hakuna kuchapana. Tuseme tu kweli. Umekuja hapa kuniaibisha? Na kuaibisha nini? Mimi nasema tu kweli. Mimi nimeketi lakini mbona ananitoa nguo, ananivua nguo? Umeishi ukinichapa. Umeishi ukinichapa. Hii alama hapa nikiangalia ulinipiga na nyundo ukifikiria mimi ni msumari. Umeishi ukinipiga. Wakati mwingine unafanya hadi nitembee na kamba kwa kibeti nikitaka kujinyonga. Kwa sababu ya matendo yenu unanifanyia. Sikiza hata. Unafanya hadi nitaka kujinyonga. Niache watoto. Unafanya hadi nataka kujinyonga. Niache watoto. Na nikijinyonga nitajinyonga na watoto. Kwa sababu hausikii. Hauna maana yote kwa nyumba yangu. Jinyonge ukufe. Ni wangi. Udema hata ni malaya. Udema ameruhuka na wakisi. Hata uko. Uko ni kwenye anashikangu wa miguu akiwa ameumizwa hivi akikazwa. Udema ni malaya sana. Hiyo message uliona aje jana. Unafanya roho yangu inaumia. Umia. Geti kama dhani. Ushaongea. Acha mzee huko. Hizi kumbia na lia. Atafuta sympathy. Ah, wewe udema. Sisi ni kana 7 years. Mimi ni kana 7 years. Sikiza bro, flavor. Acha niongee. Na unyamaze aongee. Tafadhali. Jana uliona message aje? Mkisi amemkula, amemrerua. Eh? Dem malaya hata ndiye anafanya nitoke nje. Anasema nilipata CD, ulipata. Kama ulipata alafu, si wewe ndio ulifanya ukapata hiyo CD? Sikutaka kukuaibisha mbele ya watoto. Niliona heri ninyamazie kama mama nijivumilie. Niliona ni protect ndoa yangu badala ya kwenda ati naonyeshana watu ati nimepata. Nyamaze pia mimi. Nyamaza basi. Mimi venye unaona akirusharusha mdomo hivyo anaweza pata kitu kama hiyo nyamaze. Kama ni anaweza pata kitu kama hiyo nyamaze ati juu ya watoto. Watoto si wanaenda shule. Mbona hakuniuliza following? Mbona huku niuliza? Nilitamani kulinda ndoa yangu kabisa. Hata ingekuwa ni wewe, reason ni wewe. Ningekuuliza kitu ya kwanza ungenichapa. Na mimi unajua vizuri sana umenipiga hadi nikaenda hospitali nikashonwa. Hii mwili yangu nimeshonwa hapa kwa sababu yako. Kwa sababu yako umefanya ninashonwa, napigwa kila siku. Ndugu yangu, napigwa hadi na nyundo. Ananipiga hadi na nyundo na mawe kwa nyumba. Nikipika ugali anakuja anamwaga ndani maji. Sasa amelewa. Juu hau provide because you are not providing. So, kama ungekuwa una provide angalau, if you are providing truly, singeenda kwa Mkisi. Naenda kwa Mkisi kwa sababu one, you are not providing in the house. Two, you are not satisfying me. Ukikuja kwa nyumba unalala unaangalia kwa ukuta, unafanyanga ukuta ama unafanya nini? Nitakuachia watoto. Kaa na watoto walinde, uendelee na hao wanawake wako. Endelea kumbavu jinga wewe. Mimi nitaenda jinga kumbavu. Huko wewe malaya huko. Mwanamke malaya, funda wewe. Watoto wa gani? Watoto hata wanifanani? Watoto wanafanana na Wakisi. Watoto wanafanana. Watoto hata si wangu wanafanana na Wakisi. Ingia tu hapo ndani tafadhali hapo.
Hakuna haja. Hey, one of them.